Changamoto ya kukosa capital ni changamoto ambayo inakumba watu wengi, especially pale ambapo unaanza trading ikiwa hauna kazi nyingine au ikiwa ndio biashara yako ya kwanza. Hata mimi wakati naanza career yangu ilikuwa ni the same. Unajua ile mtu umetoka kwenye mazingira ambayo mzazi ameshindwa even kuafford ada ya wewe uende kusoma chuo, kitu ambacho ulikuwa unapendelea. Lakini pia umetoka kwenye mazingira ambayo unamuona mzazi ana struggle kuweza kutimiza even yale mahitaji yako ya kawaida. Ni kawaida hauwezi ukaanza kufikiria kwamba naweza nikaenda kumuomba capital ili deposit kwenye biashara trading. Tena wakuta biashara ambayo bado hana details za kutosha. Probably labda anahisi ni utapeli au ameshafanya research yake online na ameona asilimia kubwa ya watu ambao wanafanya hii biashara wamekuwa wanapoteza. Kwa hiyo ni ngumu yeye kuweza kukupa pesa ya capital. Lakini pia kitu kingine ni kwamba changamoto kubwa ambayo inakuja hapa kwenye capital ya kuanzia trading ni kwamba hauhitaji ile starting capital tu. Hii inakuwa ni recurring capital, kwamba utadeposit siku ya kwanza, probably utakuja kudeposit siku ya pili, ya tatu, na kama utakuwa wewe sio mtu ambaye uko faster kujifunza, unaweza kudeposit hata mara 10. Kwa hapa ndo changamoto ya capital inakuwa kitu ambacho kinaongelewa na watu wengi, kwa sababu tofauti na biashara nyingine. Biashara nyingine nyingi mtu anaweka capital mara 1, 2, 3, inakuwa tayari ameshafika kwenye stage ambayo biashara inaweza kujiendesha. Na hii changamoto ya capital, hata mimi ilifika wakati nikaona kabisa hii ni changamoto ambayo inatakiwa nitafute namna nyingine ya kuweza kudeal nayo, kwa sababu hivi nikizidi kwenda siwezi kusustain. Utofauti tu ni kwamba mimi mpaka nafika kwenye stage na wakisa kwamba hapa capital ni changamoto, tayari ile pesa ndogo ambayo nilikuwa na uwezo wa kuwa na access nayo $10, $20, $30, nilikuwa naweza kuitrade, nikaona inafika 50, nikaona inafika 100, inaweza kufika 200, 300, 500. Hapo ndio nilikuwa naanza kusema kwamba hapa changamoto yangu ni capital, kwa sababu changamoto kubwa watu wengi tunafika kwenye stage capital tena inakuwa tatizo la kisaikolojia. Tatizo la kisaikolojia kumaanisha kwamba mtu anahisi anachohitaji ni capital, lakini ukimpa hata kiasi fulani cha pesa ukamwambia okay, unahitaji capital shilingi ngapi, labda $200 au $500, ukimpa hatomaliza hata wiki 3, hiyo capital itakuwa hana. Sasa kila kitu tunatakiwa ukitambue ni kwamba changamoto ya capital kweli ina exist, lakini ili uweze kufika kwenye stage unasema mimi na changamoto ya capital, inabidi uwe umeweza kutrade at least kwenye hiyo capital ndogo ambayo uko nayo. Let's say ndio uko kwenye mazingira ya chini sana kama tulotokea, labda hauwezi ukaafodi hata $100 au $200, unaanza kwanza na $20 labda. Make sure mpaka unasema na tatizo la capital hiyo 20. Kwa hiyo lot size ya 0.01 umeweza kupata trade ambazo zinakupa return ya $10, ya $15, mpaka unaanza kuiona $100, mpaka unaanza kuiona $200. Unaanza kusema sasa ili ni trade as a business, hapa anahitaji capital. Hapo ndo tatizo la capital linapokuja. Lakini kama una deposit $50, $100, $20, umesha blow mara kibao, hapo hakuna tatizo lolote ambalo linahusiana na capital. Tatizo lako ni maarifa. Lakini pia sisi tumekuwa tukikutana na watu wengi ambao wana hii changamoto ya capital, na kweli mtu ukimuona hivi unasema huyu kweli ana changamoto ya capital. And what happened ni kwamba mtu anakuonyesha kabisa kwamba nacho lack hapa ni capital. Ana history, ana data kwamba nimekuwa nikitrade mtaji wa $50, $100, nimekuwa kwa mwezi naweza kugrow katika rate hii miezi 6 mfululizo. Kwa hiyo hapa nikipata changamoto ya $50,000 au $100,000, I can make phenomenal performance. Hii ni tofauti kabisa na wewe ambaye umekuwa ukiblow kila siku alafu unasingizia capital. Na mpaka nafikia kurekodi hii video ni kwa sababu watu wengi wameingia matatizoni kwa kudhani wanachokosa ni capital. Anaishia kusema nipe pesa nikutradie, nipe pesa nikusaidie kutrade, nipe pesa tutagawana profit, alafu anaishia kupoteza. Uzuri wa sasa hivi ni kwamba tuna ulimwengu wa prop firm, kwamba mtu unalipia tu kiasi kidogo cha pesa unaweza kupata capital.
Na wakati mimi naanza trading, of course prop firm ilikuwepo, japo haikuwa ni popular kama sasa hivi. Sasa hivi kampuni zimekuwa nyingi sana. Labda utarekodi na video nyingine hapo mbele kuelezea masuala ya prop firm kiundani, na hiyo ndio sababu usisahau kusubscribe na kutana on notification ili usiweze kumiss video inayokuja. Sasa tunaanza trading, prop firm zilikuwepo lakini not popular kama ziko sasa hivi. Lakini pia ulikuwa unakuta prop firm ambayo ndio ipo minimum amount mtu unaweza kupay kupata challenge ni like $180, ambayo ni challenge ya $10,000. Lakini nowadays kuna challenge za account size mpaka $5,000. Kuna prop firm unalipia even $18, $20, $30 kupata $5,000. Sasa hata kama mtu changamoto yako let's say ndio capital, hauwezi kuwa unakosa even $30 ya kuweza kununua prop firm account ambayo utaitrade kwa discipline na kuweza kupata return. Na ukiona kwa mfano kama kuna hii post nimepost recently kwenye page yetu ya intelligence, member ametrade account ya $5,000 ametengeneza 8%, ambayo amewithdraw kama $320 na kitu hivi. Ukiona kama hii ni kwamba mtu hana access ya capital kubwa. Wote kama ana access ya capital kubwa anasema let me start small. Anachukua tu $30 au $20 na kitu, ananunua prop firm account, then anaperform vizuri kabisa na anaweza kupata withdraw, which mtu akiriski $30 kwenye prop firm akapata withdraw inayofika $300, that is 1:10 plus. Kwa hiyo 1:10 hapo mtu akipanda ngazi kwenda kwenye account nyingine, let's say account ya $25,000, account ya $50,000, baada ya mwaka hauwezi ukasikia naongelea matatizo ambayo yanahusiana na capital. Of course even kwa upande wangu ilikuwa ni the same. Ilifika kwenye stage nikaona hapa capital ni changamoto, nikaingia kwenye prop firm na pia nikaingia kwenye njia nyingine za kutrade ambazo ni more aggressive, ambazo nilikuwa najua kisa kwamba hii ni account nita trade long term, nitakuwa na malengo yangu ambayo nataka ni build a very nice portfolio ambayo ni attractive kwangu na kwa mtu yote ambaye ataweza kuiona. Lakini naweza nikatafuta namna nyingine profit ambayo ninazipata kwenye hii account nika diversify kwenye account nyingine ambayo nitakuwa na trading plan tofauti kidogo na nitakuwa more aggressive kuweza kupata matokeo. Sasa nikisema hivi, kuna mtu ndio $100 anayo, anataka akawe more aggressive ili apate matokeo, haitofanya kazi. Na hata huku mtandaoni unaona mtu anatani $100 mpaka $5,000, $10,000, $50,000, kitu ambacho ni very possible, lakini chances za wewe kufanya hivyo hali ya kuwa haujawahi kuwa profitable and consistently trader haiwezi kutokea. Yaani utajikuta una deposit, unapata trade moja ambayo ni ya kubahatisha, inakupeleka sehemu, baada ya siku 3 umeweza kublow account, baada ya siku 5 umeweza kublow account. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Swala la capital, mtu ukiwa umeshajua kabisa kwamba bwana mimi nimetoka kwenye mazingira ambayo siwezi kupata capital nzuri. Kama mimi nilikaa kabisa nika-analyze toka siku ya kwanza naanza kuamua kwamba nataka nifanye hii biashara ya forex serious, iwe ndio biashara yangu mama, iwe ndio kitu ambacho nategemea kwenye haya maisha, kiweza kunimove kwenye step ambayo nipo niende kwenye step nyingine. Niweza kuanalyze kitu gani ninacho, zipi ni weakness zangu, zipi ni strength zangu, then niweze kuzifanyia kazi na kuweza kujumlisha weakness na strength niweze kupata matokeo. Mojawapo ya kitu ambacho mimi nilikuwa nimeshakikubali na nakijua toka naanza career yangu ni kwamba natoka kwenye familia ambayo there is no way nitapata mtaji hata $1,000. Kwa bwana chukua hiyo $1,000 kaweka kwenye biashara, then utakuja kupata labda matunda au tutatugawia utakachopata return. Lakini pia nilikuwa nimeshatambua ni ngumu kiasi gani kuweza kupata return kwenye hii biashara, especially pale ambapo umepata labda pesa kwenye familia au mtu fulani ameamua kukuamini. Mwisho siku unaweza kaishia kujivunjia huo uaminifu. Kwa baada ya kutambua kwamba odds haziko kwenye favor yangu, hapo ndo niliangalia sasa kitu gani ambacho natakiwa nikifanyie kazi zaidi, ili at least hata kama odds hazitokuja kwenye favor yangu, basi niweze kubalance mzani kwa asilimia fulani hivi ambazo ni nzuri. Na hiyo ni kwa kutambua nje ndani kitu ambacho nakifanya. Kwa sababu uhalisia ni kwamba kutrade na $50 that is not realistic kibiashara. Yaani ukitrade na $50 even tukisema bra okay una take risk labda 1%,
1% itakuwa kiasi gani? Labda dola senti 0.5, yani dola 0.5, labda itakuwa dola 0.5. Dola 0.5 unaweka lot gani kwa stop loss gani ili ukiluzi trade hiyo dola 0.5? Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba na trade na dola 50 kwa kuwa ndo nina uwezo nayo, but this is not realistic. Kwa hiyo kama hii sio realistic, nilikuwa sana natafuta namna ya kuwa na skills ambayo ni zaidi ile normal skills ambayo inahitajika ili mtu kuwa profitable, sababu side ya capital tayari haipo kwenye favor yangu. Kwa hiyo nitafute kitu gani ambacho at least kitanisaidia kupunguza makali ya kukosa capital, na hapa ndo niliamua kwenda kudedicate muda wangu, nguvu zangu na hata kile kidogo ambacho ninacho kuweza kujifunza vitu nje ndani, na sio tu kuishia kujifunza, nikaweza kwenda kupractice vitu in a way kwamba inafika stage mtu nasema na hii setup moja ambayo najua nikitrade mara 100, mara 60, mara 70, mara 80 na uhakika ninaenda kuwin kwenye hii opportunity. Kwa hiyo kutokea hapo mtu unajikuta hata ile small amount ambayo ulikuwa upo nayo, labda previous ulikuwa deposit unapoteza, sasa hivi unaanza kuona dola 10, unaanza kuona profit ya dola 20 kwa trade, unaanza kuona unaweka trade 0.02 inaenda inasoma dola 50, dola 70, dola 100 na hata zaidi. Uzuri wa mimi ni kwamba nimedocument trading journey yangu almost yote online. Ukienda kwenye Instagram yangu tangia naanza kupata profits za dola 5, tangia naanza kufandi dola 2, kipindi kwa kuna brokers wanaruhusu kufandi mpaka dola 2, nilikuwa na posti kabisa kwa bwana na fund this amount niyo inaweza kuifikisha wapi, na wakuta ilikuwa inafika sehemu. Kwa hiyo baada tu ya mtu kuona kwamba okay, na fund dola 5 inafika 20, ina fund dola 10 inafika 100, ina fund dola 50 inafika 200, hapo sasa ndio unaona kwamba okay, hapa sasa nahitaji capital. Na pia hata inafika kwenye stage ambayo zamani ilikuwa kila mtu anayekuangalia unafanya trading anaona huyu anapoteza muda wake huyu, lakini baada ya kuanza kufanya zile moves kwamba okay, sasa hivi at least naweza nikafund hii small amount ambayo nipo nayo na nikaweza kuikuza mpaka stage fulani, sio kubwa sana lakini at least kwamba sio sana mtu ambaye amekaa bure. Kwa hiyo unakuta hata watu wengine wanaanza kuamini kwamba nikupe pesa unitradie, nikupe hii capital tutagawana, kama unakuza hivi je nikikupa amount zaidi itakuwaje? Na hapo mimi ndio nilikuwa nakataa moja kwa moja. Nilikuwa naamini kabisa kwamba capital ambayo ninaitaka sio milioni 2, sio milioni 3, sio milioni 5. Nilikuwa najua nahitaji capital kubwa sana, na capital kubwa inakuja na pressure zake. Lazima ujue kabisa kwamba kama ninaanza sijai kumanage capital ya dola 10,000, leo nikipoa 10,000 hapa lazima nitapata changamoto fulani. Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba sasa hivi ability yangu ni dola 50, nitazifund hizi mpaka ifike stage ambayo nitaweza kwenda kwenye next phase. Bahati nzuri 2019 milioni nimeanza kutrade mpaka inafika 2020, tunaanza kwenda 2021 tayari pro films zikaanza kuwa very popular, na mpaka hapo nilikuwa sije kushika pesa ya mtu ni trade, basi ndo nikajua kabisa kwamba probably haitakuja kutokea mimi nashika pesa ya mtu niweze kutrade, kwa sababu changamoto ya capital ukiwa na maarifa ni haipo kabisa. Inaweza ikawa at the beginning tunaanza kustruggle capital labda kwa ajili ya kupata maarifa, capital labda kwa ajili ya kufanya hizi initial deposits hivyo. Sasa kama wewe ni trader au hata kama sio trader, unasikia mtu anakuambia nakosa capital, jua kabisa anachokikosa ni maarifa au ana tatizo la kisaikolojia ambalo linamuonyesha kwamba extra capital ndio kila kitu. Na hata mimi nikimuona mtu anakuja online ananiambia hapa nakosa capital tu, hoga najiuliza kwamba hivi huyu mtu anatumia device gani kuweza kuandika hii message? Sababu mimi nilifika stage kweli na kuwa capital sina, iniwei kwamba nauza simu ambayo labda kuna kipindi nilikuwa na iPhone 7, nauza iPhone 7 naenda kununua simu ya 100,000 ili tuniweze kupata capital, ili tusiweze kukopa mtu nipate pesa ya trading. Nilikuwa sitaki kabisa swali linaloitwa kukopa kwa ajili ya kuanzisha biashara ambayo nilikuwa bado sijawahi kufaidika nayo. Nilikuwa najua kabisa kwamba responsibility ya capital lazima kwanza nianze nayo mimi. Nilikuwa najua kwamba siwezi nikadeposit kila siku hela za bando
alafu niende kumwambia mtu sina capital, ndio ili niweze kuwa profitable trader natakiwa anipe capital. Mtu yote ambaye anajua trading hawezi kukupa hiyo capital. And even tukienda kwenye next phases za watu ambao wanachukua capital kwa watu wengine, labda ma hedge fund, ma proprietary trading firms, ni kwamba kuna level wamefika ambayo wanaona kisa kwamba we need to consistently continue to make 2%, ila hii 2% inabidi labda iwe 2%, kama sasa hivi ya dola milioni 100 iwe milioni 200. Kwa ndo wanachukua step ya kwenda kwa mtu mwingine wamwambie bwana, hebu tupe capital. Ila kama mtu hujai ku make even consistently profit ya miezi 6, tatizo la capital wewe bado hauna hilo tatizo. Kwa hiyo go and fix your mental problems, go and fix your skills problem, na hapo kila kitu kitakuwa sawa. Ukishajifiksi kwenye skills, capital yote ambayo upo nayo unaweza ukaikuza, unaweza ukaimanage, unaweza ukaigrow consistently. Baada ya kusema yote, na kukumbusha tena kusubscribe kwenye channel yetu, kwa sababu kuna content nyingi ambazo zinakuja kwa ajili yako, ambazo zitasaidia kumove trading career kutoka hapo ulipo sasa hivi kwenda kwenye next level. Lakini pia usisahau kuwatch hizi videos zilizopita. Vipo vitu vingi sana ambavyo utaweza kujifunza na vitakuwa ni msaada mkubwa zaidi. Karibu pia kwenye community yetu, hapo tutaweza kutrade pamoja kila siku. Tunafanya live trading analysis, tunafanya weekly market breakdown, midweek market breakdown, tunafanya community discussion na vitu vingine vingi sana ambavyo vinakuguarantee growth kwenye hii safari yako ya trading. Trading ni ngumu. Ukitaka uweze kuifanya lonely, utake kila kitu pamoja nacho mwenyewe, inazidi kuwa ngumu. Ndio maana hata sisi wenyewe tunajua vitu vingi sana kwenye trading, lakini still bado tunakuwa na team ambayo tunashirikiana, tunakuwa na community ambayo tunashirikiana, tunapeana one to one consultation kwenye hii vitu vyote ambavyo vinahusiana na trading. Na hii sio kwenye trading tu, of course ni biashara zote. Ukikuta mtu anafanya biashara serious, lazima ukute kuna sehemu biashara either ikiwa nzuri sana, ikiwa sio nzuri, au ikiwa kwenye step ambayo anataka kumove kutoka sehemu moja kwenda nyingine, anaenda mahali na kupata ushauri, anaenda mahali na kupata ushirikiano, and that is all. Then see you into the next video.